Watazamaji, mashabiki zangu popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Leo ningeomba tuanze mazungumzo yetu tukijuana. Je, unanitazama kutoka wapi? Kama upo kwenye taifa letu la Tanzania, upo mkoa upi? Kama upo nje ya Tanzania, upo nchi gani? Karibu tusonge mbele. Kuna mchezo ambao chama cha CCM wameanzisha. Wanatupea vitisho eti kwamba tukitaka katiba mpya iweze kukuja katika taifa letu la Tanzania, lazima tukubali maridhiano kwanza. Munaelewa mambo haya ya kuanza kutupigia kelele kuhusu maridhiano ndiposa watupee katiba mpya yameanza kukuja baada ya Marekani kuanzisha mchakato wa kuipiga serikali ya Samia na vikwazo. Mnaelewa vikwazo jinsi ambavyo vinakuwa. Vikwazo hivyo, viongozi wa CCM wote hakuna kusafiri kuelekea Marekani. Hakuna kupata misaada. Vile vile, angalia hii bunge la Ulaya nalo lilisitisha misaada kuja Tanzania. Kwa hivyo sasa hivi serikali hii batili ambayo iliingia madarakani baada ya kunyonga wananchi na ikamwaga damu, wameona wasukume mazungumzo na mijadala ya maridhiano. Munaelewa, mukifanya kosa mupee hii serikali batili iliyoiba uchaguzi ikajiapisha ndani ya kambi la jeshi, mkiwapea maridhiano, watatumia hayo maridhiano kukopa madeni, watatumia hayo maridhiano Samia tangatange ulimwengu mzima, watatumia hayo madeni kuambia Marekani kwamba sisi tayari tumekwisha maliza mambo yetu Tanzania, tumekwisha elewana. Huo mchakato ambao mnaendelea kutafuta haki, sisi wenyewe tumekwisha tatua mambo yetu. Mfano, angalia huyu kiongozi wa CCM anasema kwamba tufanye maridhiano, tusisubiri watu wa Ulaya. Tufanye maridhiano, tusisubiri wa Ulaya. Kumbuka kwamba bunge la Ulaya limekuwa likinyimwa vibali kukuja Tanzania kuja kufanya uchunguzi wa kimataifa kujua ni kipi ambacho kiliweza kutendeka mwaka uliopita. In fact, kipindi ambapo wanataka kukuja, ubalozi wa Tanzania unakataa kuwapea vibali visa wakuja Tanzania. Ni kipi hichi ambacho waliweza kukifanya? Hawataki kikuje kufukuliwa Tanzania na wanataka maridhiano. Kiongozi wa pili ndio huyo hapo ambaye ameweza kusema hivi: serikali, mchakato wa katiba mpya utaanza baada ya maridhiano. Unaona sasa wamegundua raia
tuko na uchu wa kupata katiba mpya. Sasa wanataka kutumia ule uchu wa kutaka katiba mpya ambao tuko nao ili kutulazimisha kwamba tuwapee maridhiano kwanza, ndiposa watupee katiba. Kwa hivyo imekuwa kwamba sisi wananchi ndio tuko na haki sana ya kutaka katiba. Sasa wanataka tuweze kupata hiyo katiba kwa vikwazo, kwamba ni mchezo wa nipe nikupe, nipee maridhiano na sisi tukupee katiba mpya. Haiendi hivyo. Wananchi wamekataa upuzi huo. Kwa nini wananchi wamekataa? Iko hivi. Wananchi wanasema serikali tukiwapea maridhiano hayo ni ya kukubali uongozi huu mbaya, ni ya kukubali kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, tukiwapea maridhiano. Wananchi wamesema hakuna maridhiano kabla ya Tundu Lissu kuachiliwa kutoka jela. Sijui kama unanisikia. Wananchi wamesema kwamba hakuna maridhiano kabla ya wale ambao waliweza kuwaua ndugu zetu kuchukuliwa hatua. In fact, tume ya Jaji Chande ilisema kwamba watu 518 ndio waliuawa. Kwani hawa watu walijiua? Waliosababisha vifo wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Je, wamefikishwa mahakamani wazomewa mashtaka? Bado. Kwa sababu wanajua kwamba wao ndio waliweza kusababisha vifo, sasa hawataki waliosababisha vifo wakamatwe. Wanataka kutulazimisha tuwapee mazungumzo ya maridhiano, ila wananchi wamekataa. Kumbuka kwamba mojawapo ya sababu ambazo zilifanya bunge la Ulaya likanyima serikali ya Samia misaada. Bunge la Ulaya lilisema kwamba serikali ya Samia ilifanya uchaguzi wa unyang'anyi, uchaguzi wa udanganyifu, na wale wote ambao waliweza kuwaua ndugu zetu hawajaweza kuchukuliwa hatua yoyote, hawajaweza kukamatwa, hawajaweza kufunguliwa mashtaka, na viongozi wa upinzani ambao waliweza kukamatwa hawajaachiliwa. Badala ya serikali ya Samia kufuata hivyo vyote ambavyo waliweza kuambiwa, wameviruka, wameviweka kando, wanataka maridhiano. Kwa nini? Maridhiano hayo yatafifisha na kudhoofisha ule mchakato wa Marekani ambao wanaendelea kutafutia Watanzania haki kwa kuwawekea hawa viongozi vikwazo. Vile vile, iwapo tutawapea maridhiano, Ulaya haitakuwa na sababu ya kunyima hii serikali misaada. Tukiwapea maridhiano, wataanza kujitanabahi na kujipiga kifua kwamba ya kwetu tumekwisha yamaliza, sisi tumekwisha elewana. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Kumbuka kwamba uchaguzi huu ambao uliandaliwa mwaka uliopita ulikuwa ni wa wizi wa kura. Tukikubali maridhiano, tutakuwa tumewasafisha dhambi zote ambazo walizitenda. Dhambi za kuua na kumwaga damu ya Watanzania, dhambi ya kuiba kura. Kwa hivyo, yeyote yule mwenye ananisikiliza na kunitazama, tusifanye makosa ya kuridhiana na hawa wauaji. Ninajua kuna ng'ombe ambazo zitanitusi, lakini mimi ninazungumza mambo ya msingi. Hatuwezi tukaridhiana na wauaji
kipindi ambapo wauaji hawa wanatembea, hawajaweza kukamatwa, hawajaweza kupeana haki, hawajaweza tupea miili ya ndugu zetu mahala ambapo waliipeleka, hawajaweza kuachilia wale ambao walikamatwa kwa sababu za kisiasa. Sasa tutaridhiana na wao ya nini? Wewe utaridhiana na muuaji? Mtazamaji wangu, sasa kuna huyu mwanaharakati mwenye anaitwa Mange Kimambi mwenye anaishi Marekani, akaja akasema hivi kuhusiana na hii michakato ambayo wameanza kutuambia eti kwamba tuwapee maridhiano ndiposa watupee katiba mpya. Mwingine akasema kwamba tuwapee maridhiano, tusisubiri Ulaya na Marekani. Kwa hivyo kitu ambacho hapa wanajaribu kuzuia, tuwapee tu maridhiano lakini haki isifanyike. Yaani yule mama mwenye alipoteza mtoto wake asipate haki. Hatuwezi tukasahau. Mange akaandika hivi: ona hawa mazero brain, watu ambao hawana akili, eti wauaji wanatutishia hatupate katiba mpya mpaka tuwapee maridhiano, aka tuwapee legitimacy. Nimekuambia kwamba tukikubali kuridhiana na hao wauaji, tutakuwa tumewasafisha dhambi zao, tutakuwa tumeshakubali uchaguzi wao wa wizi wa kimabavu, na tutakuwa tumekubali polisi waendelee kutuua. Mange akaendelea kusema kwamba maridhiano na wauaji hatutaki, tunataka haki. Nyie toeni haki kwa Watanzania. Hayo ndio maridhiano wananchi wanataka. Haki ni gani, mtazamaji wangu, ambayo Mange anazungumzia? Wale wote ambao waliua ndugu zetu mwaka uliopita wakamatwe, wafunguliwe mashtaka. Haki nyingine, unaona hawa ambao wanajiita viongozi ambao wako madarakani, tuandae uchaguzi wa huru na haki. Haki nyingine ambayo Mange anazungumzia, waliokamatwa mwaka uliopita kwa sababu za kisiasa waachiliwe, kama vile akina Tundu Lissu. Haki nyingine ni kutupea miili ya ndugu zetu ambao waliweza kuua. Haki nyingine ni kutupea katiba mpya. Haki nyingine ni kufanya mabadiliko mifumo ya uchaguzi. Bila ya hayo hakuna maridhiano, na hatuwezi tukaridhiana na wauaji. Acha nisome haraka haraka. Mange akaendelea kusema kwamba CCM ni timu yenu nzima, CCM na timu yenu nzima ya wauaji hamuhitaji kukaa mezani na mtu yeyote ili muweze kutoa haki iliyodaiwa na wananchi Oktoba 29. Toeni haki na nchi itarudi ilipokuwa kabla ya mwaka 2025 Oktoba 29. Tatizo lenu wauaji ni moja. You have no intention ya kuleta haki Tanzania. Maana mnajua fika mkitoa haki, huo ndio mwisho wa CCM. Haki ikipatikana Tanzania na CCM inazikwa siku hiyo hiyo. Ndio maana mtaki kutoa haki kwanza, ila mnataka maridhiano kwanza, sababu mnajua maridhiano yatawapea legitimacy na yatawapeni control of the situation. Maana sasa mtaweza sema international communities, msituingilie, sisi tumefanya maridhiano. Hakuna Mtanzania ataingia huu mtego wenu wa maridhiano ya kihuni. Labda mtawapa maridhiano Chauma na ACT Wazalendo aka wahuni wenzenu, alafu mnatia aibu eti mswada wa Marekani umetaka maridhiano.
hata English hamjui. Mswada umetaka dialogue, maongezi, sio reconciliation, yaani maridhiano, na mumeambiwa kuwa na third party katikati ambao ni international and independent community or party. Unaona, Mange ameweza kuambia hakuna maridhiano ambao mtapata na Watanzania kwa sababu nyinyi ni wauaji, kwa sababu nyinyi hamjaweza kutoa haki kwa Watanzania. Hakuna maridhiano ambao mtapata kwa sababu hamtaki kupeana haki, kwa sababu mnajua mkipeana haki, uchaguzi wa haki na huru ukiandaliwa, CCM itazikwa Tanzania, haitakuwa na maana yoyote. Viongozi wapya watazaliwa. Mimi kitu ambacho kimekuwa kikinichekesha, Marekani ilipendekeza pawepo na dialogue, maongezi. Wao wamegeuza hiyo dialogue, wamefikiri kwamba ni reconciliation. Kizungu ni kitu kingine kigumu sana. Kitu nimeelewa, hawa viongozi wa serikali wanafikiria sisi hatuelewi Kizungu. Wanataka kutuchanganya na vizungu, wanafikiri hatuelewi. Lakini cha msingi tunapaswa kuambia hawa watu wa serikali kwamba hakuna maridhiano bila ya haki. Walioua ndugu zetu wakamatwe, viongozi wa upinzani waliokamatwa waachiliwe, polisi wale wote ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi wakamatwe, katiba mpya iundwe. Hatutaki upuzi eti kwamba maridhiano kwanza ndiposa katiba mpya. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa that is blackmail. Blackmail kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba kipindi ambapo mtu anakulazimisha kwamba ufanye kitu fulani ndiposa kupe kitu fulani, that is blackmail. Eti tuwape maridhiano, watupe katiba, huo ni upuzi. CCM ni kama walijua kwamba wataiba uchaguzi waue alafu wakuje kuitisha maridhiano. Hebu jiulize, jirani yako alipoteza mtoto wake, mtu wa familia yenu mlimpoteza, alafu mtasema kwamba muwape maridhiano kabla ya haki kupatikana? Samia anaweza akafikiri kwamba yeye ni mjanja sana, ila kuna wajanja kumzidi. Anataka kutumia hayo maridhiano kusabotage, kusimamisha mchakato unaoendelezwa na bunge la Seneti la Marekani, kuwekea wauaji wa CCM vikwazo wasikanyaga Marekani. Wanataka kutumia maridhiano ili kusimamisha Marekani isitafute haki, kwa sababu wanajua Marekani ikitafuta haki, wengine wao kama Samia wanaweza wakaokotwa, jinsi ambavyo Nicolas Maduro wa Venezuela aliweza kunyakuliwa. Sijui wazo lako ni lipi? Zungumza nazi hapa chini. Unataka maridhiano ndiposa upate katiba, au unataka haki kwanza ndiposa maridhiano yafuate? Hawa mang'ombe wanatuambia kwamba tuwape maridhiano ndiposa watupe katiba. Wazo lako ni lipi?